cha Tonga ni kijiji miongoni mwa vijiji vinne vilivyoanzishwa mwaka 2010 kata ya Msoga wilaya Bagamoyo halmashauri ya Chalinze na kusajiliwa kwa namba PWK/F113. Kijiji cha Tonga kinaongozwa na mwenyekiti Omar Kisinga. Nne, kitongoji cha Tonga A kinaongozwa na mwenyekiti Omar Yusuf Waitara. Kitongoji cha Tonga kwa Chonde kinaongozwa na Patrick Majimoto na kitongoji cha Maviangongo. Kijiji cha Tonga kina sita M1324 K1432 chapakazi 1606. Kijiji cha Tonga kina shule ya msingi moja ambayo ni shule ya msingi Lunga. Pia kuna mahakama ya mwanzo ambayo inashughulikia kesi za mahakama ya wilaya. Miradi: ujenzi wa ofisi ya kijiji ambao ni nguvu za wananchi na halmashauri ya wilaya ya Chalinze na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kijiji cha Tonga. Eneo la zahanati ni ekari tano ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa kitongoji cha Kwachonde Patrick Majimoto. Mingi umeanza, kuna tripu tano za mawe, nguvu ya serikali ya kijiji kwa kila kitongoji. Mradi wa REA. Mheshimiwa naibu waziri wa nishati, mradi wa REA umeanza mwaka 2017 na kumalizika 2018. Mafanikio ya umeme wa REA. Wananchi wa kijiji cha Tonga wamenufaika na mradi huu wa REA pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo ambao wameweza kuanzisha biashara, waingizia vipato na kuweza kuendesha familia zao. Wananchi wa kijiji cha Tonga wamepata mafunzo mbalimbali kutoka kampuni ya SIDO ya matumizi ya umeme na faida za umeme. Changamoto za umeme wa REA. Katika vitongoji vinne vya kijiji cha Tonga umeme wa REA umefika, lakini kuna baadhi ya maeneo haujafika kabisa na kuna idadi. Mpaka sasa hivi ofisi yangu imepokea majina 265 ambayo wana